Bili, hii kitu sikuwa nataka kuiongelea lakini imeniuma. Mm. Imeniuma. Nini imekuuma ndugu yangu? Imeniuma sana. Kuna jamaa hapa ametoa mchezo uwanjani akauleta kwa maisha. Bili, Bili unajua wakati kama huu kila mtu analia, pesa imepotea, kweli, biashara imeharibika, uh-huh. Makampuni yanafukuza watu, yanakata mishahara nusu. What is happening? Nini? Sina pesa ya kuspend. What people are spending very wisely sahi. Naam. Unaelewa Bili mimi? Kweli kabisa. Lakini at the same time, kuna jamaa ameamua yeye atambui hizo stories zenu. Uh-huh. Anaitwa Kyle Walker. Kwa wale ambao ni mafans wa football. Mchezaji huyu. Huyu ni defender wa Man City. Uh-huh. Kyle Walker. Uh-huh. Defender wa Man City. Akaamua kutembea kutoka uwanjani. Jani na mchezo. Uh-huh. Akaamua kukuja kudefend mapenzi yake. Kwa kuharibu pesa. Uh-huh. This guy should be prosecuted in a court of law for squandering money during COVID times. Question. I think question. Ask. Alichukua hii pesa kaeka kwa choko flash. Hapana. Eh. Hii pesa. Uh-huh. Hii pesa alichukua akaiwekelea kwa kidole cha mwanamke. Uh-huh. Okay, pesa like, ngapi? Na aka behave like nothing has happened. Pesa ngapi? We are talking about 32 million Kenyan shillings equivalent. Okay, ushaigeuza. 32 million Kenyan shillings, nishageuza. Zilitoshaje kwenye kidole cha mwanamke? Nashangaa kidole cha mwanamke kwani ni ATM. Kidole cha gumba, cha kati ama cha mwisho? Cha pete, engagement ring. Oh, alinua pete? Ni kwamba Kyle Walker alikuwa amekosana na mpenzi wake. Naam. Ambaye amemzalia watoto watatu. Uh-huh. Na ndio awezi kukubalika tena back to the relationship amuoe. Ikabidi, amuendee, amrudie, amebeba mkononi. Milioni 32 za Kenya. Za Kenya. Kupitia pete. Kupitia pete. Akamvisha. Akamvisha kwa kidole chake. That's the most expensive finger. Kidole cha pete cha mwanamke ambaye anaitwa Ani. Mm. Ani. Mhm. Kibebeba mishahara. Don't go there, bro. Ya watu. Don't go there. Watu wangapi Kenya? Kidole cha Ann, tunapoongea kimebeba budget ya kulisha kibera wakati wa COVID-19 for how many months? Hey! Kidole cha Ann Kilna, kimebeba, kina nikasirisha kidole kile cha pete. That's love, bro, that's love. Which kind of love is this? In the air. This is wasting money. From the pitch to the air. 32 million. Uh-huh. 32 million. Kwani wewe nunua pete zako za wapi? Naweza nunua. Pete bro, pete. Pete inaenda kwa kidole. Si unajua ni symbol of love bro. Symbol of love. Wajua ile pete si ya kidole ni peke yake. Ni ya nini? Kwenye moyo umemfunga. Wapi pete ameivalisha kwa kidole kimoja? Si ndio lakini yani umemfunga kila mahali. Hata mbele ya Mungu ni makosa sababu hata vidole vingine unavipea wivu. Unajua hata unaweza change your diet, unaweza change the normal functioning of your body. Kwa nini? You can imagine part ya mwili kama moyo inakufanya ukue high for many years. Na hujawahi ipatia kitu kama hiyo ya 32 million. Angalia kitu kama macho yamekusaidia maishani yako yote. Unaona? Au yapati chochote. Mdomo unakulisha kila siku. Angalia miguu inakupanya utembee uende ukatafute pesa. Uh-huh. It is high time when we are giving gifts to these our ladies men. No. Let's look for something that suits the most important parts of the body. Eg, huyu jamaa angetafuta miwani ya 30 million. Avalishe macho ya mwanamke. Uh-huh. Macho ina deserve. Uh-huh. Kitu mdomo. Uh-huh. Mask. Uh-huh. Mask ya 30 million. How do you una zawadi aje kidole 30 million seriously? No. It's the most expensive finger in this world. So the most expensive part of a lady is the finger. Ya pete.